haleluya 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 watoto ya mungu nina wasalimu kwa jina la yesu kristo ya ni mama yenu mamalidiane ninakuja tena mbele ya nyumba zenu ninakuja ndani ya magari yenu ninakuja kila mahali kopote kwenye mko y tuna neno nzuri siku ya leo mungu alipenda tuchangie mimi na watoto wake ya kwa maana ni ni safari ya kwenda mbingu ya, ni kujitayarisha juu ya safari ya kwenda mbingu haleluya haleluya yeah. haleluya tunasema ni safari ya kwenda mbingu tunaenda kujitayarisha juu ya safari ya kwenda mbingu ya hapa tunaenda kusema kwa kila mtoto wa mungu mwenyee iko na safari ya kwenda mbinguni kokote kwenye mtumishi wa mungu iko ya kokote kuna mtoto wa Mungu mwenye iko na safari ya kwenda mbingu kila mwenye iko na ile kusema niko na chunga safari ninamchunga mwokozi wangu ya hapa tunapata tunapenda kufata mafundisho sana kupatia watoto ya Mungu mafundisho ya kujitayarisha juu ya kwenda mbingu ya ndio mafundisho yenye kila wakati mimi nakuwa natoa hapa katika hii shene yenye uko naangalia sasa hii ukitaka kujua gisi ya kujitayarisha kwenda mbinguni kwa maana kuna watu wengi wanajiuliza wanasema watu wanasema sasa twende mbingu kwa kusema twende mbingu kumungoya yesu tutafanya nini ya wanajiuliza sana tutafanya nini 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 kwa kwa kumchunga kumchunga Yesu Mungu Mungu anapenda na hapendi tutafanya nini? ya sasa ukitaka kujua nini yenye mungu anapenda enye mungu hapendi juu ya safari ya kwenda mbingu juu ya ile geti yako isifunguke isifungwe geti ya mbingu isifungwe kwako milango ya geti ya mbingu ikuwe wazi kwako kunafata ishene mungu atakubariki sana haleluya watoto ya mungu mungu ababariki sana ndio maana ishene iko hapa haina mambo ingine

sio kila jina enye sio kila njia enye mtoto wa mungu anapasha pitamo na wakati tunasema kuko njia mbili maisha ya bale batu venye biko banaenda munjia pana na maisha ya bale batu wanaenda munjia nyembamba iko tofauti. wanaenda wanaenda katika giza na batu katika nuru biko tofauti. sawa wa sawa. sawa sawa watoto Mungu hatutakuwa sawasawa na giza na nuru kwa maana tukisoma neno la mungu inasema inasema hivi nuru na giza mapatano yao ni ya wapi nawaza hakuna naazaknawaza hakuna. hakuna mapatano ya giza na nuru haleluya haleluya watoto ya mungu nawaza hakuna mapatano ya giza na nuru haleluya njoo leo tuko na mafundisho leo tunataka kuena kuona ni mafundisho ya bababa katika nuru. Juu wakati tunatembea katika uru watoto wake. Kama hatutatembea katika nuru, kwa maana ametuita sisi ni nuru ya dunia aseme sisi ni chumvi ya, dunia. Njoo ya, mungu. Njoo ya mungu tuko hapa juu ya kusema tusaidiane tuangalie nini enye mungu anapenda na nini mungu hapendi ndio maana kama siku ya leo niko hapa mi mama liliane kama unaniona mtoto wa mungu kama unaniona mi mama liliane niko hapa, njo jina langu sikujitambulisha mungu ababariki sana lakini na mbele ya yote tutamshukuru mungu

wanze akuwe mbele manake wanasema yeye ni mwanzo ni mwisho yeye ni alpha na yeye ni omega ndio maana tutaanza kila kitu mumaisha yako mtoto wa mungu ukitaka kufanya kiki yote kitu chochote mwalike bwana anza na, yeye. Anza na yeye. basi tutamshukuru mungu mungu baba katika jina la yesu tunakushukuru tunasema maana mungu, mungu jemadari wetu

ndio maana baba ninakualika ninakualika kualika, nina kualika pamoja nami ninakualika jemadari kuwa pamoja nami jehova jemadari uniwezeshe bwana

mwanamke watakaposikia neno ili papa acha wajengwe acha ibaletee mambo mapya ndanimao wapate oga kukuabudu wapate kutetemeka wakisikia lako. Basi baba, baba tunakualika karibu, karibu katika somo ya siku ya leo baba yangu tunaenda kufunika video hii kwa damu yako yesu kristo tunafunika mama na u, baba wafunika kwa damu yako hata na mimi bwana ninajifunika kwa damu yako chochote kile kisiokwa mapenzi yako kisifike mahali hapa katika jina lako yesu kristo nazareti bwana ninakuomba ninasema amen haleluya tutaenda kuona mafundisho ya siku ya leo mafundisho ya leo tunataka kusema kujs kujisitiri juu ya wababa, kujisitiri juu ya wababa. kusema wamama jsitiri tukisoma kitabu cha timoteo tukisoma mbili mbili timoteo tukisoma mstari wa, wa pili mstari wa, wa tisa tukisoma timoteo tutasikia banasema mwanamke ajisitiri mwanamke avale kwa adabu nzuri mwanamke avale kwa adabu nzuri ajisitiri mwili wake banaume banasema ni banamuke tu banapasha kujisitiri gisi batu yote bana bana pale muneno la mungu anaanikaaamaakeanask abaaasema banaume kuandika ndani ya vesi kusema kama mwanaume anapasha kujisitiri banasema tu i s bamama nunpash kujtr kuvala njo haleluya haleluya batoto ya mungu lakini leo tutaenda kuona kujisitiri ya banaume kujisitiri ya batoto betu banaume kujisitiri ya bababa yetu kujisitiri ya batumishi ya mungu kujisitiri ya bapapa betu kujisitiri ya batoto yetu wa vijana banaume maanake mafundisho ya leo ni mafundisho ya bapapa tu juu ya kujisitiri ndio maana unakia kukutana wapapa wanasema bali mama wajisitire bapapa leo wananza wavala gisi wanataka, bapapa papa wananza fanya mambo ya bana muke inakuwa kwabo. Manake dunia inageuka. Mambo ya bana inakuwa mambo ya banaume. Bana muke banza kamata vitu vya banaume, banaume banza kamata vitu vya bana muke. Manake inakuwa ni Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ndio tunakuwa nayo na watoto ya Mungu mwenye hata kuwa makini ataachwa atabakia ndio maana niko hapa nasema tuko hapa juu ya kutayarisha mama baba kaka mtoto kila mtu ajue fasi yake kila mtu ajue wapi kwenye anapasha kwenda kuona mwanaume atajisitiri aye Mungu ababarikie sana. Tutaanza somo yetu ya kwanza. Hii somo ni ya mrefu sana. Nitaikata naweza nitaifanya mara pili. Ni ya mrefu sana. Tutaanza na kusuka nywele. Sisi tunajuaka kama ba mama ndio wanasukaka nywele. Tunajuana kama ba mama ndio wanasukaka nywele. Ala lakini bababa bananza suka nywele. batoto wetu wa vijana bananza sukaka nywele batumishi utakutana batumishi kumazabau banasuka nywele babwana yetu mumanyumba banasuka nywele eske hii kusuka nywele balisema mwanamke njoo asuke nywele au mwanaume njoo asuke nywele waza tukisoma kitabu cha hiyo timoteo tu inasema timoteo wa pili inasema na tusisuke nywele maanayake kusuka nywele na mwanamke na mwanaume hatupashe kusuka nywele hakuna kwenye kitabu kinakubali mtoto wa mungu asuke nywele akuwe mama maana neno la mungu linasema aseme tukisoma neno la mungu katika katikatimoteo apilanasema aseme tusisuke nywele haleluya tusisuke nywele lakini banaume leo inakuwa yabo banaume njo wanaanza suka nywele bamama banasuka nywele sasa tutajua mwanamke iko wapi na mwanaume iko wapi haleluya haleluya watoto ya mungu tutaenda kusoma kitabo cha timoteo tutasoma kitabo cha timoteo mbili mstari wa, wa ngapi Mstari wa tisa tutasoma kwa jina la yesu inasema hivi hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi si kwa kusuka nywele si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za tamani ni za tamani bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa mungu haleluya haleluya kila mwanamke mwenye anajiita ni uchaji wa mungu njo kisi banasema hapa aseme kila mwanamke ajifunze katika utulivu hapo tunaenda mbali nakuwa mbali munisame banasema aseme hivi aseme aseme jipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala kwa lulu wala kwa nguo za tamani na wazamunasikia gisi sema wazi wazi hapa bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri wanawake wanaokiri uchaji wa mungu kila mwanamke na ukiri uchaji wa mungu kila mwanamke mwanajiita niko mjakazi wa bwana kila mwanamke mimi niko mkristu niko mtoto wa mungu ninataka kwenda mbinguni biblia inasema mwanamke aseme mwanamke naenda tena mbali mungu wangu. nani anasema aseme sio sio kwa lulu wala kwa nguo za tamani bali matendo mema bali matendo mema iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa mungu unasikia wanawake wanaokiri uchaji wa mungu maana kila mtumishi wa mungu akwe mwanamke akwe mwanaume hapashe kusuka nywele hapashe kusuka nywele. Ukijiita huko mkristu uko mtumishi wa Mungu, haupashe kusuka nywele. Biblia inakatala Ah lakini kuona wanaume leo banaanza suka manywele. Unakutana bagarsobetu banaanza suka manywele. Bana kuwa bana muke. Bagarsobetu wote wote wenyewe anasuka nywele. Haiko tena mwanaume, anakuwa mwanamke. Jua hapa palisema mwanamke si kusuka nywele. Haba kusema mwanaume. Ah je sasa mwanaume anaanza kuingia fasi ya kusuka nywele aye mwanaume anaanza kuwa nasuka nywele juu hapa walijua kama banamuke njoo banapenda mapambo haba kusema banaume bali sema mwanamuke si kwa kusuka nywele haba kusema mwanaume alakini inatoka kubanamuke inakuwa kubanaume na banamuke mungu anakatala mwanamke mwenye anamkiri mungu mwanamke mwana mutumikia mungu asisuke nyuele alakini kama unajua hauko mtumishi wa mungu kama unajua hauko mujakazi wa mungu kama unajua hauko naenda mbingu

eske mungu alituita watumishi ya mungu tusuke nywele neno la mungu liko wazi. Ile ileio nta kusema juu ya watoto wetu banaume bakusuka nywele lakini yesu anaita anaita watoto wetu banamke anaita banaume anaita watoto wetu waviana anasema tutubu anakuya anakuwa karibu anasema tutubu atukute tuko tayari asitukute na mambo ya dunia maana anasema kila apendaye dunia ni adui wake haleluya kila apendae dunia na mambo mudunia ni adui yake na maana anasema tujitayarishe ile tuwe tayari anakuja kukamata kanisa yake na kanisa ni nani kanisa ni weye na mie. kanisa ni mie na weye anasema anakuja kukamata kanisa lake atukute tuko tayari tutajitayarisha hai. tutajitayarisha tumuchunge na kusuka nywele tujitayarishe nywele mapapa Ba papa juu nini munaweza fanya mambo ya vile? Eske, mnajua kama kuko moto enye naandaliwa enye Mungu alitia juu ya shetani na malaika zake. Akasema ile moto ni ya malaika ni shetani na wa malaika zake. Juu ya nini we papa? Juu nini mtumishi wa Mungu? Juu nini garso wangu unapenda na wewe uingie katika ile moto enye Mungu aliandalia shetani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juu ya nini munapenda kuenda munapenda muende mujeenamu? batu munasikia moto munasikia moto moto munasikia jenamu muko mateso ya kila modele enye hauyaonaka mumaisha ile enyee inapisa akili yako enye unasema hata ii mateso aizi kuwa ile kwa jenamu lakini juu ya kusuka tu nywele unaona uingie mwale mateso tena ya milele na milele haiko mateso ya miaka na miaka haiko mateso ya miaka kumi haiko mateso ya miaka tano ni mateso ya milele na milele kwa maana neno la mungu linasema aseme mbingu na nchi zitapita lakini neno lake halitapita gisi anasema neno lake na njo gisi itakuwa haleluya njo maana mtoto wangu mwanaume garso wangu kunaniangalia acha kusuka nywele kusuka nywele pamoya nitasema hii ya pili pamoya na unakutana watumishi wa mungu mungualishakua na mae kumazabau kukutana muimbaji anasema mimi niko muimbaji lakini muimbaji iko na madredi mkichwa mama anasema ni mtumishi wa mungu lakini mama iko na ubiri na marei mkichwa batoto yetu mmanyumba hadiko tena banaume banakuwa banamke banakuwa na madredi mkichwa kila mwenye iko na ile hali ya ile madredi mkichwa. Hali ya madredi ni hali ya jenamu. Ni hali unaonekana mwenda mazimu, mtu mwenye hana akili. Bendabazimu njo benye biko na ile style ya manyole juu, banakuwa na miaka habana wake. Abana wake, ba ukikutana mwangwe bendabazimu inakatika katika. Ukikutana mwandabazimu nyoele yake njwe njwe ya chanu lake zinajiviringa, jua zipitake ama kichanua njo bandabazimu banakuaka vile sasa shetani anadanganya batoto ya mungu anakamata ile hali ya bendabazimu anaitia batu bazima mutu na akili yake timamu mama na akili yake timamu baba na akili yake timamu yote shetani anakamata bile vitu vya bwendabazimu byote anatuvalisha abyo na batoto ya mungu banakubali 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 kuwavalishiwa bwendabazimu haleluya baba yangu kuna nisikia mungu anakuhitaji mungu anakuhitaji mungu analilia ile nafsi yako anasema alimwanga damu yake golgota alimwanga damu yake msalabani kwa maana juu ya kusema usamehewe makosa yako sasa ili makosa uko nayo anakuita anasema kuya anasema kuya zambi zako hata zitakuwa nyekundu kama damu ataziosha zitakuwa mweupe kama teluji anasema wenye mizigo yote wanaolemewa na mizigo waje kwake atawapumzisha maana mzigo wake ni mwepesi atatupatia mzigo wake mwepesi atakamata mizigo yetu pale golgota alifanya mambo yote pale yakaisha na njo maana anasema usifazaike kokote kwenye huku piga magoti pale kwenye huko mwambie mungu ni samee ii ninaikata hizi nywele ninazikata sitasuka tena papa mwambie mungu iko tayari ukisoma kitabu cha zaburi Makumitano na 51 mstari wa 17 anasema anasema zabiu zake ni moyo uliovunjika moyo uliovunjika hata uzarau anataka asubuhi aleo moyo wako uvunjike anataka mchana wa leo magharibi aliovunjika anasema hata zarau aseme yeye ni mwaminifu ukizitubu na kuziacha aseme yeye ni mwaminifu atakuondolea na atakusame atakusamee na atakuondolea uchafu wote kwa maana yeye ni mwaminifu yeye siyo mwanadamu yeye siyo mwanadamu na njio maana anasema hivi acha kila kitu acha kila kitu umfuate yeye piga magoti kama iko leo iko ni juu yetu sie watenda zambi anasema hakukuja juu ya wenye haki alikuja juu ya bagonjwa na bagonjwa ni sie sie wenye tunagonjwa njo maana likuya anasema dawa zinatafutaka zinatafutakanjo wagonjwa mutu mwenye iko muzima hakunywake dawa nanjoo maana kama alikufa pale msalabani ni zile zambi zenye huku nazo kama alimwanga damu yake msalabani ni ile makosa uko nayo sasa juu ni napenda kubakia na makosa enyehuku nayo na mwenye alizibeba iko pale mwenye mwenyalazikubani kuzibeba iko pale mutosha mizigo yote mupatie haleluya anasema tumutafute maanangali anapatikana tutafute aseme tumutafute maana angala anapatikana hata hatapatikana tena itakuwa leti itakuwa nyuma itakuwa shm kama alitoa ile neno akasema tumutafute maana angala anapatikana maanake kunaonekana kuko sikwenye hataonekana kunakuwa si kwenye hataonekana njo si hata maana anatosha aseme munitafute maana ningali napatikana lakini sa yenyewe sitapatikana itakuwa itakua wakati utamuita tena hata, hata itika. wakati utapenda kutubu tena haa, hakuna mwenye atakuokoa wakati utamwambia yesu nakubali sasa kutubu nakubali sasa kuvitosha vyote hautasikia tena sauti yake alishaenda alishatoka ndio maana anatosha neno anasema munitafute maana inapatikana haleluya juu ya nini papo penda kusuka nywele acha bile vyote acha bile vyote ile madredi. munakamata na batoto yenu babebe bagaro batoto bainosa basenka diza munamapereka kusalo munabatia madredi muna watia madredi garon munabeba munamusuka nywele way mungu hapendi vile mungu hapendi vile mungu hapendi vile munakamata mastyle mukichwa munaenda kusalo kunyolewa papa unaenda kusalu kunaangalia mastaili ya kidunia haufanani mtumishi wa Mungu sikia kisi hapa wanasema aseme kila mwenye ana kila mwenye anajiita ni mtumishi wa Mungu kila wote wanajiita aseme ni mchaji wa Mungu mwenye anamcha Mungu hapashi kufanya mambo ya mataifa inafanya hapashikufanya kufanya benye madunia inafanya anapashwa kuwa mfano kwa bale watu wa mataifa ba yeye lakini si tuko tunaiga mataifa itakuwa shemu sana haiko mapenzi ya Mungu ile ni mitego ya shetani anatia mitego yake tukamatike mtoto wa Mungu sikia sauti ya Mungu leo sikia sauti ya Mungu leo anakuita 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 sema tubu atakusamee hata, hata ulishafanya nini hata ulishafanya anasema yeye iko pale mizigo yote ataikamata kama damu ilimwangika pale ni juu ya ile mazambi zenye uko nazo anakubali anataka utubu leo hapana kesho tukisema utatubu kesho itakuwa kwa tuleti itakuwa nyuma saa ingine utakufa leo saa ingine yesu atakuya leo sasa ukisema kesho utakulisha chelewa na utapenda kutubu na haitawezekana tena aseme monitafute maana ningali napatikana amenamene mungu ababariki sana watoto kubeva vatoto kumasalo kwa mastaili bana bachora maeme bachora banavachora vitugani mistari hapa na mzima papa eponabe anaenda sukiwa anaenda kunyolewa kusalo basimnitia hapa hivi haonekane mtumishi wa mungu haonekane mukristu aonekane mutumwenaenda mbinguni mungu anasema acha ile yote ni mitego ya shetani ileyote ni sauti ya shetani juu ya nini munamukatala iko analia yesu anatoa machozi aseme juu ya nini watoto yangu wananikatala nilimwanga damu yangu msalaba nilijipatisha haya nilikubali kutemewa mate nilikubali kupigiwa fimbo nilikubali kutobolewa migulu na mikono nilikubaliwa kuvalishiwa taji la miba juu ya watoto yangu juu yani watoto yangu wananikatala iko na kilio analia mokozi wetu anasema juu ya nini tunamukatala juu ya nini tunamkatala analia mnamfuata shetani Why? wayi aleluja mwwaci okupelika vatutokusalo mufundishe vatuto nelo lamungu anasema tufundishe batoto yetu la mungu lakini bazazi baleo bazazi baleo wanakamata batoto wetu wanafundisha hali ya dunia hali ya mataifa batoto wanakomala na mambo ya kidunia batoto wanakomala na mambo ya kidunia kesho ukia kukutana batoto wanakoma bandi batoto wanakoma mearme batoto wanaanza kuvuta masigareti ba batoto leo habana adabu kwa wazazi yao batoto leo wanafanya mambo yote ya mubaya juu ya nini bali komala mu manyumba ya bazazi benye banapenda dunia bali komala mu manyumba za bazazi benye aba mujue mungu banaona maisha tu ya kuenjoy, maisha ya distraction, maisha ya kupenda anasa batoto nabo biko wanaona bana iga ile. Neno la Mungu linasema fundisha mtoto wa mtoto wako neno la Mungu. Wakati atakia kukomala hata sahau. Atakumbuka papa linambia hivi, itamsaidia. Mungu awabariki sana. Muangalie maisha kwenye tuko tunaenda. Tuko tunaenda wapi watoto ya Mungu? Je, namu iko? Je, watoto ya Mungu? je namu hiko jee namu iko watoto ya mungu mungu ababariki sana jee namu hiko jee namu iko. moto huku wa milele na milele mutaregrete kuinjoy ya siku kidogo kuinjoy ya siku kidogo munakosa maisha ya milele na milele yesu anakuya yesu anakuya tunaenza kuona nini ngine

Ba gara sobe tua sio la njoki bali sio njo staili, bali sio njo manake, njo kila kitu kusa kama ukutia maereni manake uko vilajua, kama ukuvala maereni manake wewe hujulikane, hauko stare. Mbona bustare mbingu hakuna bustari. mbingu hakuna bustari watoto ya Mungu. mbingu hakuna bustari. mbingu hakuna bustari kwa Mungu. Ni kuvala maereni. Yesu anakatala kuvala maereni mtoto mwanaume tafala mairene unakuwa mwanamke unakuwa kedume unakuwa pede unakuwa pede papa papa responsable unafala maireni mwanaume uko mtumishi wa Mungu kwa Mkristo na unasema nataka kwenda mbinguni unasema nataka kwenda mbinguni mbingu ya wapi yenye Mungu atakubali anasema hivi yeye ni mtakatifu anapenda sisi tu watakatifu kama yeye mwili na ndani na nje tuwe watakatifu tuwe watakatifu mwili wetu uwe sawa yeye ndani na nje Jeuke utamuona Yesu arakea na fala wakati Yesu atakua na mwaliko mkubwa atakua na fala maereny na madredi anasema gisi atakua ni mtakatifu na siye tukue vile vile atakia kukamata benye bana mfanana benye bana mfanana ndio benye atanya na, na wewe kama hukunyakuliwa itakuwa shemu kwako kama hukunyakuliwa mateso yenyu utapata hapa ya 666 ya ule mnyama mwenye bashasha tayarisha pale itakuwa shemu kwako ukikubali ile tu sita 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 ukiikubali Manake weye na malaika za shetani unaenda kulungula milele na milele kifo akitakuwa utatafuta kifo hautakiona juu hautaweza kujiokoa kwa damu wakati munyama ataanguka hapa yesu anapeleka kanisa wakati ro mtakatifu atatoka naenda banamwachia tere shetani itakuwa shemu sana atapenda kutortire akutortire ju usingie mbingu kwa, kwa uraisi. na ile kutortire hautaiweza utasema pale yaivi munipige tukashe ukishapigwa kashe unaenda mumoto wa milele na milele ni afadhari bakutortire kama utabakia

ndio maana shetani hata itika tena isha kubana uingie mbingu ndio njomaana mtoto wa mungu jiokoe mapema jiokowe mapema jiokowe na neema ya bure milango ingali wazi damu ya golgota ingali. Saint ingali stspri yangali hapa ni wakati wa kujiokoa jiokoe mtoto wetu hii ingali ya bure wakati itakuwa ya damu yako hii. itakuwa ni hatari sana hautaweza

isaya 3:19 inasema hivi siku hiyo bwana atawaondolea uzuri wa junga zao na kaya zao na kaya zao na pete za masikio aseme siku hiyo nawaza mnasikia nirudie rudia hamo aseme aseme siku hiyo apo mi naanzia kudiswit anasema visiku hiyo bwana atawaondolea uzuri wa junga zao na kaya zao za pete ya masikio haleluya na vikuku na taji zao na sudumali na mafurungu na, vi, na vitambi na vibweta vya marashi na, ma, na matalasimu na pete, za ma, na pete na azama na azama na mavazi ya sikukuu na, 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 na debwani na shali na, vifu, na vifuko na viotonachia pale 23 haleluya nawaza hapa kumwanzo munasikia muzuri gisi anasema anasema atawaondolea atawaondolea nini aseme hapa nilianza kudt aseme siku hiyo atawaondolea uzuri wa junga zao na kaya zao na pete za masikio mnasikia kuvala maereni ni zambi kuvala maereni ni zambi mbele ya mungu banamuke kuvala maereni ni mubaya sasa banaume balisha balishbanamke banaacha kuvala maereni banaume banaikamata ese mungu atakubali kweli uingie mbingo lele maereni meleo bapapa betu bengi, bengi banatobola bana, masikio bagarso betu bengi banatobola masikio banavala mwanavala lihereni limoya vala ma, maereni mbili

na pete na azama manaki baliku ana vala mapete bana vala masikio bana vala mabage nakutala motu kua na vala bage tano apa bage apa bage haiko mapenzi ya Mungu mtoto mwenye kwa naenda mbingu mtoto mwenye atakaye Mungu hapendi amkute na bile vitu vyote anapasha kutubu ndani ndani na nje tujitakase ndani na nje anasema anakiwa kukamata mwenyewe alijitakasa ndani na nje mwenye atakao mtakatifu ndani na nje ndio mwenye anakiwa hata kiwa kukamata batu yote ndio maana anasema ni badogo sana bataona ile njia nyembamba bengi ndio wataingia ile njia pana njia pana njia pana itakuwa kubwa sana batu bote bataingia ndani bali wanavala maireni bote benye vala mapete bote bataingiamale njia kubwa me benye biko batakatifu inje na ndani bataenda katika njia papa, Eske, njia ile njia nyembamba haleluya mtoto wangu papa mtumishi wa mungu ulishaona ile njia njia nyembamba ni ya hatari sana ni njia ya nguvu sana ni njia ya mateso ni njia ya kuvumilia ni njia ya kuachilia ikwamo iko ikwamo miba ikwamo vitu vyote vya mubaya mwaile njia nyembamba sasa batu bengi abawezi penda ile njia ju asilia ya mwanadamu anapenda raha asilia ya mwanadamu anapenda kupumuzika anapenda kupumuzika nanjo maana batu bote banakatala ile njia batu wanakatalelenjia batu wanapenda vaonekane kudunia vanapenda baonekane njoo maana kila mwenyee anapenda kuonekana kudunia hapendi kuonekana mbele ya yesu kristo itakuwa shemu kwake ni afadhali ya leo onekana onekana mbele ya mungu hapana kuonekana ndani ya dunia hapana kuonekana kwa mataifa acha mungu akuone wa mataifa wasikuone kwenye vanaheshimia batu wanaikala wanavala mzuri weye vanakutupa pembeni jua uvale mzuri Jua huko bien. Jua huko sa vile ebo. Bana kupatia kiti. Bana nyuma. Bali bana wanekala muzuri kumacho yabo. Bana batia kubiti vya mbele. Acha baku zarau. kwenye bana kutupa pali. Njo kwenye mungu iku wana kuangalia. Mtoto wa mungu. Haleluya. Mungu ababariki. Kila kitu kia kuzarauliwa wana kitupaka pembeni. Na mungu wana muitaka papa bilokota. Yeya na lokota kabenye bali tupa. Yeya na benye bilitupiwa. Yeya na ndaka mutrashe mutrashe kulokota. Benye bali suntu benye bali to benye bali zara au benye na pendaka ana bisukura ana bisukura na bipatia forme ana bipatia forme ana bipatia jina ana bitengeneza tena mzuri acha bakuzarau leo jua uti makeup acha bakuzarau leo jua ufale mzuri sawa hebo acha bakuzarau jua unapendi kuonekana na dunia lakini kuko mwenye atakulokota bilokota iko pale mwenye analokotaka vya benye bali tupa yeye anabilokotaka acha bakuzarau mwenye anakuheshimika na kuona wasamani akikuona pale pembeni iko anakuona uko diama anakuona uko diama haleluya lakini batu wanakuona uko uchafu macho ya mwanadamu na macho ya mungu haiko sawasawa sawa. aseme njia zenu haiko njia zangu macho yangu haiko yenu kusema kwangu kwangu haiko kusema kwenu haleluya haleluya mungu ababariki sana tunaenda kusema juu kupakala mafuta una kutana papa vetu valisha pakala mafuta balisha pakala mafuta maprodui bagarso vetu vanaza pakala maprodwi bapapa vatumishi ya mungu vapastere balishakwa vamachoko maanake choko dunia shetani aisha danganya batu mafuta za kila modele mafuta za kila aina za kumenyula ngozi za kufanya nini batu ndio lishakua busnesi kila mtu anapenda onekane mataifa kila mtu anapenda onekane mungu alituumba na sura zetu za mzuri alitumba na rangi zetu za mzuri bengine bengine lungula wanakula matampo maupele bengine anshunubenganaklamatampo benginamaupele madawa kuwatengeneza ya kuvatengeleza huku mikono ni veusi bengi uzuri wao asilia banabisha venye mungu alibapatia rangi ya mzuri banaikatala banatafuta ya kuuza banapachika ndio banapata maprobleme banakua na maprobleme ya mangozi juu ya nini banakatala nye mungu alibapatia banakamata yabu neno la mungu linasema ase ole wa kwa ule mtu mwenyewe anashindana na muumba wake Mungu anakubumba huko Bulongo alikubumba kisha we Bulongo anamwambia Mungu haukujua kunibumba ngoja nikoneshe gisi mimi nilipasha nikuwe nilipasha nikuwe kiangara nilipasha nikuwe muzungu nilipasha nikuwe hivi

mungu wapenzi vile tutasoma kitabu cha yeremia haleluya haleluya watoto ya mungu haleluya tutasoma kitabu cha yeremia mbili tutasoma kitabu cha yeremia yeremia mbili mustari wa ngapi yeremia mbili mustari wa makumi mbili mustari wa makumi mbili na mbili inasema hivi maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu asema bwana utakapojipatia sabuni nyingi unapakala masabuni mamekakoo majaribu unajipatia masabuni masabuni sikia yesu krista anasema aseme maana ujapojiosha kwa, kwa magadi magadi ni sabuni Asemu ujajiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi na kujipatia sabuni nyingi lakini lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu asema bwana aseme uovu wako umeandikwa kwake alishaona maovu yako anasema kila mwenyee anajipakala sabuni ya kumenya ngozi aseme maovu yake yanaandikwa kwake anasema atakubeba jenamu

je mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chuichui madoa yake unasikia mkushi anaweza kubadili ngozi yake wala chui madoadoa yake banaweza banauliza pale usoma kitabu chako eske banauliza eske kweli banaweza badirisha kutenda mema aseme banaweza kubadirisha kama hawezi ndipo aseme kama haweza ndipo nanyi mwaweza kutenda mema mwaweza kutenda mema ninyi muliozoea kutenda mabaya kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitayo kwa, ma, kwa upepo wa jangwani hiyo ndio kura yako fungu lako ulilopimiwa na mimi asema bwana utaendelea pale mpaka chini wepeke juu muda wangu naona ni kidogo utaendelea nasema h video ndaifanya mara pili juu sitamaliza sitamaliza nitaifanya mara pili nawaza unasikia pagisi Na waza nawaza unasiisi banasema hapa juu ya mafuta aseme chui haiwezi badilisha madoa yake mkushi hawezi badilisha madoa yake sasa weye mutu walikuumba wavalere kuzidia vile vinyama weye mutu anasema hauwezi tenda mema alakini juu ya hiyo nitawatawanya wale wote wanapakala ile mafuta aseme juu ya hiyo nitawatawanya juu ya kubadilisha ngozi yenu wayi unabadilisha ngozi wayi unabadilisha ngozi yesu anakatala anasema atawatawanya soma mzuri yeremia kumi mstari wa tatu soma mzuri uelewe anasema kwa hiyo atawatawanya kwa maana mlishazowelea mabaya haleluya ni juu ya mafuta mama acha kupakala mafuta

angalaa kanisa yako hakuna tamwenye roho mtakatifu hakuna tamenye Saint esprit bote biko kimwilimwili tu juu nini anasa inayala mukanisa zambi nayala mukanisa machafuko ya bwana yote apendinayala mkanisa alakini pasa unakatala kuubiri unajujunii unafichika hii mawili unafichika neno hauwezi kuisema iineno ipasa hauwezi kuisoma mukanisa juuwepeke unapakala produit pasta bibi yako napakala produit bale batoto ya mungu unahudumia bale utabapatia ivesi hauwezi kubapatia jubatakuchonga vidole batuambia sasa pasta unatwambia tuache produit mbona we unaipakala njo maana ukiingia mukanisa utozafanya d0 amu kanisa hautasikia bana, bana pat, bana pana ivesi habawezi juu batu wote ni biangara

Hawezi kuisema pasta. Na utaisema hii kwanza wewe peke uko nayo, unaweza kuwa na nguvu ya kuisema kama haupaka lake. Kama bibi yako hapaka lake, uko na nguvu ya kukemea zambi. Sasa zambi zenyewe ni pasha kukemea wewe peke uko unazifanya, utazikemea hai. Utazikemea hai pasta. Hauna nguvu. Hauna mamlaka. Hauna roho mtakatifu. Hauna sentence pri. Hauna. Hauna pasta

mungu hawezi kukunyakua nauko bile bitu bile vitu ni vya shetani mwenye anabeba kila kitu ka shetani hata nyakuliwa atabakia na kuko ya kubakia kuko hatari ya kubakia wakati yesu atakuya banduku kutakuwa kilio na kusaga meno kuko hatari ya kubakia kuko ya kubakia watoto wa mungu haleluya kuko hatari ya kubakia yo yesu wangu mungu angetusaidia asituacha tupatie mwisho mzuri yo kwa maana kubakia itakuwa ni hatari kubakia itakuwa ni kilio tutalilia nani tutasema nini haleluya mungu awabariki sana tunaenda kusema juu hiyo hiyo tutasoma juu ya hiyoyo mameno ya oro tutasoma kitabu cha yeremia n haleluya watoto ya mungu tutasoma kitabu cha yeremia yeremia n mstari wa ngapi yeremia n mstari mstari wa makumi tatu tunasoma kwa jina la yesu nawe utakapotekwa utafanyaje unasikia utakapotekwa utafanyaje ujapojivika mavazi mekundu ujapojipamba mapambo ya dhahabu unajipamba mapambo ya dhahabu madhahabu zimwa mnazitia kushingo dhahabu zingine manazitia kumasikio dhahabu zingine mnazitia kumeno dhahabu zingine manazitia kumigulu unasikia kisa anasema hapa mungu aseme kujivika mavazi mekundu ujapojipamba mapambo ya dhahabu mapambo ya dzahabu ujpoaseme ujapojitia ujapo wanja machoni unajitanya una, una ase unafa nini unajifanya kuwa mzuri bure tu wapenzi wako wana haleluya aseme unajifanya kuwa, unajifanya kuwa mzuri bure utazaraulika unajifanya kuwa mzuri bure ba mama venye mku napakala mawanja umuchini ya macho sikia gisi anasema hapa asee uj, aseme ujapojitia wanja machoni unajifanya kuwa mzuri bure acha kupakala wanja mama bapapa nau wanaanza pakala mawanja Makeup inatoka kuba mama inakuwa inakakuwa papa mama na papa anachangia makeup munyumba mama anatia wanja chini alicho papa anatia na wanja chini alicho Hii mawanja yote yesu anakatala mavazi mekundu asema pambo yako ya zahabu ucapojitia wanja machoni utajifanya muzuri kuwa bure anasema yesu yesupekiaseme asema bwana haleluya haleluya watoto ya mungu tumwogope mungu tumtafute mungu na kutetemeka tutetemeke tukisikia neno la mungu tukisikia neno la mungu achatutetemeke acha tutetemeke acha tumuogope mungu wa majeshi acha tuogope bwana wa mabwana haeuyahaeluya ninamaliza ile ninaenda kusema na wazi itakuwa ya mwisho ya mwisho kisha nitakata video nitatiaini pati wane nitatia, ini, part one, nitatia part yeah. kusema nini tunaenda kusema juu ya kunyola kunyola nywele na ndevu bapapa kunyola nywele na ndevu yesu anasema hivi bwana yesu bwana yesu anasema juu ya kunyola bapapa mandevu mandevu na hizi nywele za umu izi mamistashe za umu iz munaikataka mtoto wa mungu hawezi kata mandevu saa vile wa mataifa hauwezi kata mandevu saa vile bastare Huwizi kata mandevu sa vile batu ya dunia. Ba muzician, bana kata mandevu na wewe unakamata wewe pastore mtumishi wa Mungu, mukristu muimbaji evangeliste, baimbaji wa shemasi banaume, muna kata na mwele wa dunia ndio munatia. Mwenye ana kukutana pale kwa madhabahu anajiuliza huyu ni mutumishi wa Mungu? Huyu ni stare? Huyu ni muzician kutoka wapi? Haufanane, haufanane na neno la Mungu. Na Mungu anasema anataka tufanane sawa sawa na neno la Mungu. Tuwe watakatifu kama yeye banduku

tutaenda kusoma kitabu cha mambo ya walawi walawi, walawi ngapi kitabu cha walawi kumi na tisa mustari, mustari wa makumi mbili na saba tutaenda kuona jua kukata nywele mapapa kukata nywele na kukata mandevu mungu anasema nini jua kukata nywele haye. wala musizikateaye sikia gisa anasema ninasoma makumi mbili na saba musinyole ndege pembe za vichwa vyenu aseme musinyowe ndege. Kunyola ndege manake nini? Ni kunyola zile nywele unakata hapa, unakata hapa kuna wakia buli hapa. Njoo wanaitaka ndege, bengine wanaitaka kijogo, bengine wanaitaka kidiku kama kidiku kama vitu gani. Bengine aseme moroge kama ni moroge kama moroge. Njoo wana kila watu biko na gisi wanaitaka. Ni nyole kiduku, ni nyole kijogo, ni nyole ndege. Manake ile Yesu anasema hivi, aseme msinyole ndege anasema msinyole ndege kunyola ndege ndio kutosha hii yote ya pembeni munaacha huko katikati hapa aseme musinyole ile ni alama ya shetani ni alama ya nyoka ile kobra ile nyoka wanaitaka kama wanaitaka ile ile nyoka sijui wanaitaka yeye wanaitaka ile nyoka yeye ndakumbuka na wanaitaka ile nyoka ile njo alama ya ile nyoka mnanyola ile kile kuacha nywele hapa ni mukia ya ile nyoka Enye njoma na mungu anasema mbele, wakati anabaonya bapapa batoto wetu anabaonya anasema musinyole ndege pmbz pembe za vichwani pembe za vichwani ni wapi pembe za vichwani ni hapa unasikia aseme musinyole ndege pembe za vichwani wala musiharibu musiharibu pembe za ndevu zenu musiharibu pembe za ndevu zenu haleluya unasikia musiaribu pembe za ndevu zenu pembe za ndevu zenu ni wapi ni apa na apa na umu pembeni unakutana papasi muni kate zeo f wanakata zeo f

yesu anakatala yesu anasema musiharibu haribu musiharibu pembe za ndevu zenu soma kitabu vilevilekisi minavisema nanjo kisi vinaandikiwa asi musiaribu pembe za ndevu zenu naweza manasikia musiharibu pembe za vichwa za ndevu zenu nyole, nyole zenu za pembeni anakatala yesu anakatala alakini mwenye anakatala ii neno shemu kwaki shemu kwaki soma hii neno peke yako utafanya nini ufasiri gesi unataka tunasoma sibotneno moya lkini mafasirikombali lakini mimi nasoma gisi maneno iko wazi hakuna huko anasema tusipunguze wala tusiongeze haleluya mimi namaliza juu ya hiyo ya mwisho mimi namalizia anasema juu hivi ingine anasema vi musichanje chale yoyote katika nyama ya mwili wenu kwa ajili ya wafu wala musiandike alama miili mwenu mimi ndimi bwana mimi bwana musiandike bali munapenda kutia matatu munapenda kutia matatu sikia kisa anasema hapa musichanje chale yoyote katika nyama ya mwili wenu kwa ajili ya wafu wala musiandike alama miili yenu M mimi ndimi bwana ninasema sasa bwana alishasema vile mtoto wa mungu usifai nini usitie tatu kumwili kisha weye unaenda tia tatu na mungu alishasesa unaona weye unapingana na mungu kama unaiweka kama unaweka tatu na mungu anasema mimi njo bwana mi nasema weye unaiweka sasa wee na mungu munapingana sasa njo ila shetani na mungu baka mshusha shetani kuzimu sasa weye pingana na mungu sasa tia tatu tia tatu gisi utapenda hapa ulisha sikia. na gisi usha fanya maamuzi yako Wewe peke sana utajua kama utachagula kutia wala utatia. Mungu anasema uko liberté, uko na uhuru wa kuchagula njia yenyewe unapenda, lakini ulishasikia maandiko haleluya ulisha sikia maandiko usitie tatu alakini leo batotovatuboteni matatu ni matatu bagarso tatu batumishi ba ya mungu matatu na yesu juu ya nini mutumishi wa mungu kama wewe hauna tatu hii hii mambo yenyewe iko hapa hii vesi juu ya kuipatia batoto yako mkanisa unamwambia musome vesi fulani mwenye anatia tatu sio mapenzi ya Mungu mwenye anakata nywele pembeni sio mapenzi ya Mungu mwenye ananyola ndevu zake mbaya sio mapenzi ya Mungu juu ya nini kuambia bali batoto mkanisa kwa maana damu yabo Mungu asikuulize wewe baubiri bakikamata sa decision yabo kama watafanya kama batafanya bora ulisha bakemeya ulishaonya mungu hata kuuliza mungu atawapiga fimbo peke haleluya aleluya paster mtumishi wa mungu ubiri maneno ya uzima ubiri kutafuta ubiikutafutazn ubiri neno la mungu hapana kubiri kutafuta franga mumifuko ya bakristo tafuta nafsi zao hapana maubiri kutafuta franga za mmifuko ya bakristo hapana ubiri okoa zile nafsi zao usiangalie mtajiri kwavo usiangalie dolari kwavo usiangalie gari enyalikuya nayo usiangalie ngunyana kelavala mukanisa usiangalie kisa takata na produit, usiangalia bili angalia kile kiko ndani mwake angalia nafsi yake uyokoo ipeleke mbingu lakini watumishi ya Mungu wanapenda kutupoteza. Hawapendi kutuambia kweli. Hasa ba Kristo ba leo nabo, hawapendi kusoma neno la Mungu. Banapenda pastela basome neno la Mungu. Njoo maana munaenda kupotea, mnaenda jenamu Anasema watoto wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watoto yangu banaangamia banangam, kwa kukosa maarifa. Maarifa gani utakamata mtoto wa Mungu soma neno la Mungu? Soma kitabu usichunge pastela kusomee. Kala kunyumba, mupatie Mungu muda. Kamata muda wa kuikana na Bible yako kwenye uko wewe peke. Soma neno la Mungu, tafakari. Kamata bike na karatasi andika. Mungu alisema nini? Tafakari. Uende kukanisa na unajua kweli. Alakini unaenda kukanisa haujui kweli. Njoo bana pasta na kudanganya. Anataka tu benye biko mumifuko yako. Juu ya nini? Hana susi na ile ile nafsi yako. Ukienda jenamu, I don't care, hajali. I don't care, hajali. Anataka tu benye uko navyo anaubiri selo na kisa la mnatakata na mgoma biangara anaubiri selo na hali yenye muko nayo njobe nyana ubiri aba tutaangu wanapenda hivi aba kristo wanapenda hivi anaubiria bibi alishaona akili yenu na magonjo yenu wenye mnataka mtazala mtaolewa mtasafiri mtafanya nini mungu atabariki mtapata kazi muta... njo maubiri enye anaubira naona njoo yenye mtapenda basi mungu ababariki sana ninafika mwisho wa neno lenyee mungu alinipatia siku ya leo banduku tukeshe maana yesu anakuya tukeshe tukeshe tukeshee nafsi zetu tusiangalie batu bengine benye tukeshea. maana siku ya ya, ya, ya siku ya hukumu kila mutu atasimama yepeke mtumishi wako hata simama bibia yako hatasimama mutoto hata simama utasimama wepeke njo maana soma biblia wepeke wende kumaombi wepeke wende kumaombi wepeke wende kusoma bibilia wepeke tafakari neno wepeke we wepeke kwa maana siku inakuya utasimama wepeke mungu ababariki sana mungu ababariki bai Hii ni pati wane mungu ababariki awachunge afunike nyumba zenu afunike nyumba zenu hacha damu ya yesu iwafunike katika jina la yesu kristo nazareti bwana ninasema bye bye. bye.